Dua za kufungulia swala. Allahumma ba'id baini wa bain khatayaya kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khatayaya bil-thalj wal-ma' wal-barad. Ewe Allah, niweke mbali na madhambi yangu kama ulivyoweka mbali baina ya mashriq na maghrib. Ewe Allah, nitakase na madhambi yangu kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Ewe Allah, nisafishe na madhambi yangu kwa theluji na kwa maji na kwa barafu. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ومتكسيك إيه الله نسفا جيما نزاكو نلمتكسيك جنالاكو نوبجو أتكفواكو نهبانا مولا بسيك وبديوة أسيك وبيبي. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك إليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hali ya kuwa namtakasia yeye dini yangu na sikuwa mimi katika washirikina. Hakika swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu vyote ni milki ya Allah, mula mlezi wa ulimwengu, hana mshirika, na kwa jambo hilo nimeamrishwa na mimi ni katika Waislamu. Ewe Allah, wewe ndiyo mfalme, hapana mula apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Wewe ndiyo mula wangu na mimi ni mja wako. Nimeidhulumu nafsi yangu na nimekiri madhambi yangu, basi nisamehe madhambi yangu yote. Hakika hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe, na niongoze katika tabia njema, kwani hakuna anayeongoza katika tabia njema isipokuwa wewe, na niepushe na tabia mbaya, kwani hakuna anayeepusha tabia mbaya isipokuwa wewe. Naitikia wito wako na ninafata dini yako. Kheri zote zipo mikononi mwako na shari haitoki kwako. Mimi nimepatikana kutokana na kuniumba kwako, na kurejea kwangu ni kwako. Umetakasika na umetukuka, na kuomba msamaha, na ninatubu kwako. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إيه الله مولى وجبريل نميكائيل إسرافيل
muumba wa mbingu na ardhi, mjuzi wa mambo yaliyojificha na yaliyo wazi, wewe unahukumu baina ya waja wako katika mambo ambayo wamepishana. Niongoze mimi katika haki kutokana na yale waliopishana watu kwa idhni yako. Hakika yako unamuongoza unayemtaka katika njia iliyonyooka. Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, wasubhanallahi bukratan wa asila. A'udhu billahi minash shaitani min nafthihi wa nafthihi wa hamzi. Allah ni mkubwa sana, Allah ni mkubwa sana, Allah ni mkubwa sana. Na sifa njema ni za Allah kwa wingi, na sifa njema ni za Allah kwa wingi, na sifa njema ni za Allah kwa wingi. Na ametakasika Allah asubuhi na jioni. Najilinda kwa Allah kutokana na shaitani, kutokana na kupulizia kwake, na kutokana na kutia wasiwasi. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta rabbu samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ard, wa lakal hamdu anta al-haq wa wa'duka al-haq wa qawluka al-haq wa liqa'uka al-haq wa al-jannatu haq wa an-naru haq wa an-nabiyyuna haq wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam haq wa as-sa'atu haq. Allahumma laka aslamtu wa 'alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa ant, anta ilahi la ilaha illa ant. Ee Allah, ni zako sifa njema. Wewe ndiye nuru ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Na ni zako wewe sifa njema. Wewe ndiye msimamizi wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Na ni zako sifa njema. Wewe ndiye Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Na ni zako sifa njema. Ni wako ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Na ni zako sifa njema. Wewe ndiye mfalme wa mbingu na ardhi. Na ni zako sifa njema. Wewe ni haki, na ahadi yako ni ya kweli, na neno lako ni la kweli, na kukutana na wewe ni kweli, na pepo ni kweli, na moto ni kweli, na mitume ni kweli, na Muhammad ni kweli, na kiyama ni kweli. Ewe Allah, kwako nimejisalimisha, na kwako nimetegemea, na kwako nimeamini, na kwako nimerejea, na kwako nimejiegemeza, na kwako nimehukumu. Basi nisamehe niliyoyatanguliza na niliyochelewesha na niliyoyaficha na niliyoyafanya kwa wazi. Wewe ndiye mwenye kutanguliza na wewe ndiye mwenye kuchelewesha. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wewe ndiye mola wangu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe.